bado tuko na madoadoa katika sehemu fulani ambayo nilipenda kuangazia siku ya leo na kuomba jamii ambazo zinaishi katika sehemu hiyo waweze kuungana na jamii nyingine kudumisha usalama katika Mandela. Bila usalama hakuna maendeleo, na usalama ukiwepo maendeleo itaonekana. Naomba jamii ambao wanaishi katika sehemu ya Sheikh Baru, Fino na Kamor Bahawa, hizi sehemu mitatu kwa siku za hivi majuzi zilikuwa sugu sana kwa usalama wetu wa Mandela, na imebidi mpaka tupeleke operesheni kule, ndipo hali katika sehemu hiyo. Kwa hivyo viongozi kutoka jamii yetu ya Murule, nawaomba muweze kuzungumza na wakaaji wa sehemu hizo, washirikiane na maafisa wa usalama ambao wanafanya kazi sehemu hiyo. Hapa Mandela, katika siku za hivi karibuni, kumekuwepo na influx ya aminiati kutoka sehemu ya Somalia, na hiki ni kitengo cha Al-Shabaab ambacho ndio nguzo ya mashambulizi yao. Kwa hivyo naomba wananchi, hawa aminiati wanaishi katika makazi yenu, na baadhi yao pia ni watoto wenu. Kwa hivyo itakuwa ni jambo la busara kama wewe unapenda nchi yako na unapenda Mandela, uweze kutupatia majina ya hawa, na sisi tutawashughulikia kamilifu. Nataka kuwaonya, yeyote ambaye wakati mmoja aliwahi kuwasiliana kwa simu na mmoja ama na baadhi ya wale wafuasi wa Shabaab, kama hujakamatwa leo, ujue wakati wako utafika wakati wote. Mheshimiwa Gavana, kuna jambo lingine limejitokeza hapa town, na ni jambo ambalo linatia wasiwasi kidogo. Baadhi ya wafanyabiashara hapa town ya Mandela wanatoa kile tunaita zaka ama tax kwa Al-Shabaab. Kama umefanya hivyo ama uliwahi kufanya hivyo, hata wewe uko kwa rada yetu na tunafuata wewe.